Your Excellency the Governor, Naona Senator Witu, Mheshimiwa Mwanzo, County Women Rep, Mheshimiwa Museo, Mheshimiwa Kibasu, Atongo Yalangi Tukie, together with the family. Mweni Museo, Namavi Naonde, Neto wa Kevin wa Mutuku, Ndugu Matakalani wa Mbunge ya Makueni, Noka kuhumu the Jani uwa umundi, Nikenda Tuke kukondolu with the family, ya the larger Kilonzo family, Governor Mutula Kilonzo Jr. played a very vital role na MCA kwa yake tese kithike. Na tuyete kivye la kiu 2017. We camped with him, together with my family, my late father, my mother, my wife and everybody. Na hao waka hao ngamana hakwa. Na taa tumando is my bigger brother. Na 2019, when my father left us, he still came to condole with us. Na yune mweta adata, nunde wa aligile mwanda anisu. And he's very dear to me. Na nukie, not as the clerk of the county assembly as much, but tamunyana. Nikenda nuke kwa siani pole, kwa family no. Na angai, dea munenge umesio. Na munenga vinya, wa kukam to terms. Na undo, where they were, they know this family. Siana siya mutumeo, imutio na chuo kimwa. Wewe mtumia wako ya kuito, kuito ni kuhu, kunduwe na wake tese, kunduwe land of milk and honey, kunduweseo, ye kindu. Na wewe mtumia wanaku kunduwe na wake kanga kwa manzu. Wasiye isi awa muno na akili ukwe, ama nani ukwe. Nasiyake, asiyede mamua nana, na ameta, ame umeani mkwea. Na dienda na kwa mwase numbea kwa mwase sikuma kiala kuka ubika bandi. Na mwenza kuu mkwe msingi ni mkwithi ya sandu kwenene ni mutie mali kila mkwa atumia. Nela mzewa kwe mayaya tela chadita kie. Mali gile mwa mada siya numba, mada siya kiala, mada siya ukuta na mwenza ndi. Na kwa mwemezi ya sandu kwenene. Ama mbaku kitaka uwa imu ingi muno. Mai kana niya ula utona kuwasa ye sanduko akadhasia. Undupe mundu utona osa akasemba na yo. Medhi haka me nikalake china nunu nikatheke. Naka ye sembo muno kaya kilambe nzile neke ukwato. Kaya waka me nitutaisia. Madha siya sanduko medhi haka luwa mwaza kwa ndiki ito nithe. Ameete. Aumeanu nungu ya tulu na muindia. Aka hindo mbae nyutesu ya kwa mwa mbwa. Kisi anasia musiunu nu mwabange. Mwasome die. Mwatunge anie. Hindi mtu kitu wakuende siye nomba. Nika nanga ya mweke nesa. Na kuhitha kwe kusio. Mungu wabariki sana. Anuma otangwa mwego? Mwego vyo? Mwewata na mwana kewe doa Mutula Kilonzo Junior. Adwa governor, nina inamo, namambia 2022, idhanguyela ya governor, ya hani kiri Mutula Kilonzo Junior, ya deputy governor wido walusi mulili. Nama asia, onamaka amu kaingi, oyu, basi okaingi, pake kiyokuro si oogu, unu mebata naku, ya nime kwende ya kwaka sirikali wako. Lakini hivye, alatuwa waziri mangoka. Kwanda ya mawaziri wala mewoka ungama hii wa mwoneke. Na hatho kumia langi mba serikali mwe uwe tina. Kuungama na kupaluka kwa serikali wa Mutula Kilonzo Junior kwi mwoko ni maitu. Andoa measia ilame toka yitu tunengedo minene. Wakatano ye kwa mulika makongo yendete ilobi. Ye mulika mutito andei yendete otina na enene. Yende karatogo. Baki dhungo kitundu, mbunge ya Makueni, nile anikete, adho kumia tanu, adho kumaa mbunge ya Mheshimiwa Kisundu. Kala hindi, watee wata, oyumu ikalaewa, mwatee Mheshimiwa Kisundu, muhimu kunia moko. Nabe lelu, uwe vandu kitundu, uotemwa, na musia esie, lelu otemwe nae, nike na Kisundu, adhi mbunge mandi, ayaka kuli statement. Kila mtu, tafadhali afanya kazi yake,
Na hivye alatuandiki ito ni serikali wa Makueni. We must get committed and we must do what we need to do. Nika endato suvye serikali wa Mutula Kilonzo Junior. Wote basiwe? Hey, munu governor, tuito wana kumutia uya. Ni wanyubiwe, ni watune uya. Natuye mutia uya. Uwezi ya niwoku kumola mwinge kwe yao. Kwe hivye, ile karatogu. Na tutafanya hivyo na governor, we shall support you and we shall be there. Na we, wezao, Mungu wabariki. God bless you so much. Thank you very much, my clerk.